Karibu tena hapa mwanangu ni Kitengela. New Life Church imeanza kukua constructed. Na tayari pastor ashatangaza kwamba kunaenda kukua na crusade ingine moto, moto sana kali. Hapo tarehe 10 hadi tarehe 14. Kunaenda kuwekwa lights hii area, mmeona? Kunaenda kuweka lights, street lights, za solar na za stima. Pahali pakavu lakini pia watenda kuweka vyumba vya watenda kazi waishi pale wakati kazi inaendelea. Kuna maji, yani Mungu amewabariki na eneo hilo na visima vitatu vyenye maji safi. Mm-hmm. Hiyo nayo usikose hata kama unaishi dunia gani. Wewe unaishi US, unaishi UK, popote pale kama wewe unajua kwamba utakuwa idol, panda ndege, kata tikiti uje. Kama unaishi Bungoma amesema hivi, panda ng'ombe uje. Kama unaishi Kitui, panda chui uje. Kama unaishi Mombasa, chukua uteo wako, enda kule. Hata kama wewe mchawi ansema hivi maneno yake. Hata kama wewe ni mchawi, tukutane wapi? Kule. Usijali, pasta atafanya nini? Atakufunza kuroga akitumia Yesu Kristo. Maneno yake. Kweli ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napo post video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Manake, injili ya Bwana lazima isonge mbele. Tukutane Kitengela tarehe 10 hadi 14 kutikisa anga za juu mbinguni pale New Life Kitengela, na injili ya Bwana tuisongeze na watu wajue Mungu, wamwabudu kwa roho na kweli. Kweli ya kuonana, Mama Radi hapa.